Mimi nataka kuambia watu wa Butali, watu wa Malava, watu wa Kakamega na Western kwa jumla, tumeamua kwamba 2022 hatutapigia kura ukabila, hatutapigia kura vitendawili, tunapigia kura maendeleo. Na yule mtu ambaye ameleta maendeleo hapa Western ni wewe Mheshimiwa William Ruto. Tunajua unaenda kuwa rais wa nchi hii, unaenda kuapishwa kama rais wa nchi hii. Tafadhali ukishafika huko, ujiadhari sana na wale serial handshakers ambao wanajifanya wamesimama urais, kumbe wanafanya biashara ya handshake.